What's up my good people, welcome back again to mtaa Mombasa. Acha tuone ni mademo wangapi hapo hivi tutapata. Na mnavyosikia Kiswahili changu kimeanza kubadilika. So taka nione ama tunaweza pata mademo na Kiswahili cha ichi chao. Ichi Kiswahili iki chao, ichi chao. Ah, wenyewe tutakuwa. Mambo. Napenda ukinstyle yako, unaitwa nani? Kwaje? Lili. Unaitwa? Lili. Like naenda hivi, usinipe hata dakika moja tu ni kutongoza kidogo. Kama utaki kutongoza. Sasa unione TV na kutongoza. Si ndio, nipe namba yako. Unaitwa nani mwanzo? Mtoto. Unaitwa nani? Mtoto. Like wale ni pa nickname. But nyumbani naitwa no. Mtoto. But nyumbani wanaita Abubakar Juma. Sasa unipe namba yako bana. Weka 43. 7? 43. 358. Tulia bana. Eh, una haraka. Eh, naenda kumwangalia mtu hapo shule. Nani? 43. Chika weka. Sasa sadi hadi siwezi pata dakika mbili na sana ningoja haraka huko juu. Huko juu. Si nipe tu dakika moja alafu utamfikia. Yaani sawa. Mimi naitwa Abubakar. Na ningeomba tu kuna venye tu nimekumind ukuja hivi. So sijui kama unaweza pata namba yako angalau tu nikutongoze baadaye. Sawa. Sawa. Uko na mtu? Eh. Sasa unaweza kuiba. Mimi siwezi mind. 9942. 55. Wazi. Napenda yo walking style. Hello. Mambo. Yeah. Go fresh. Yeah. Na ni continue single. Okay. Mko sure. Sikijua natafuta mshikaji. Mbona mmeenda mkinitusi? Mbona umeenda mkinitusi? Amjani tusi. Kuja tupige selfie. Hadi nionyeshe mamangu nimepata mimi. Hapana, mtaonekana. Ah, kam kidogo. Amuonekani for real, I record. Bruna record. Ah, angalia, cheki. Kam tupige selfie. Mimi sitaki kwenda huko. Hapana. Oh, umeolewa? Yeah. For real, hawezi trendy. Mimi rap kuja sasa kutoka kwa kamera peke yangu. Hapana. Kidogo tu. Eh, si ni selfie. Ni selfie. Na yule ataki, kwa yule ataki. Kidogo tu. Okay, dakika moja. Hakuna. Dakika moja. Yaani utakiniambia mamangu nimepata na Amina. Najua utaweza kwa nidono sadi. Naitwa Abubakar. Dakika moja na Rudevu. Kwa tunaomba tu dakika moja naye. Nimekuwa na roho yangu ikapigwa na butwa bana. Unavyo umenibamba. Kwa chana? Mimi. Niko Mary. Mary. Mary inaweza pata namba yako maybe inaweza bahatika. Kuna boyfriend? Eh. Uongo. Niko naye. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Nani? Yeye. Yeah. Boyfriend yake. Anaitwa Brian. Brian. Ah, ma Brian wa aminiki. Mimi utaniamini. Utakuspoil by the 07. By the kwetu tuna do. Mimi naitwa mtoto wa Sonko. 07. 07. 28. 28. 495. Ujoma Brayo siwa mimi. Nisema naitwa nani? Jonte. Yeah. Ama Abubakar. Yeah, anaitwa Brayo. Anaitwa Brayo? Yeah. Kidogo tu dakika moja like. Mkusave nani? Mkusave nani? Nikwambia Mary. Mary? Mama Yesu kweli. Sasa nikusave my next girlfriend ama? Hapana. Ah, mbona? Rafiki. Rafiki? Bro, nani unaitwa Brayo? Eh, mimi. Eh. Boyfriend au boy? Boyfriend au dem? Manzejo, naweza nipea tips za kukatia madem? Kona. Manzejo, dem amenikataa. Sasa si duende uende ongea na yeye tu. Niongea naye. Ana boyfriend ako single sio? Mimi hata simji. I think with them we get like I think last week. Ah, okay. Sawa bro. Sasa mimi simji sana. Wazi. Kama anaweza kutongoza? Ah, okay.